hatutaki chakula tafadhali. Hatutaki chakula, hatutaki. So mnasema government inaweza pata wale watu walikula nyama na mchele kwa Parliament kitchen, but haiwezi pata 70 missing kids. Wadhani taifa wako na grasha ya haya mena maitori ni odo wa shiana shiawa baba wito wene wa kire moyo ni watu tura ya moyo na fafa kutili murago hikura na utaku hikura utaku na grasha ya ya baba wito umanyiti ya bulikishi ya mwa umagiri ya maitori fafa umaigwereza umahe hinya fafa wito kwa ungu ni tuu ita kwa ungu kwa kiri ya gado mahida ina maa maritu gai tutemele jira tuhedhayo gai ufaba hitu tumenyelele tuumirilie ndigeza tuhetewe itikila mauduma ya maritu na weka mashio mwote inu waritu ya jesu kristo mwathani na mwono kia hitu amen nake mtu waruo mwoku yomirilia Moko yomeriria. Moko yomeriria. Yes. Tuwe hamwe muno, muno. Kwaari na hamwe na iwe. Na mitogo tuwa wana mwana wano. Mwana iwe ni yao tibirana. Watoto wako walishiko walipelekwa Uganda and they are not 70. How many are they? And they are not 70, they are around 93. Wow, my God. 93, not even 70. Wow. So guys, mimi nasema hizi vitu kwa sababu I know whatever I'm saying. Wacha watu kujie. Mimi nilikujua vile nilikuwa nasema wenye waliuliwa kware pale, they were not giving the right answers. Mtoto anapiga nduru, hasikii mtu akisema niko hapa ni kuokoe. Mtoto anasimama, moto ichome, ichome manguo imalize, ianze kumchoma polepole akisonga, asonge mpaka afike kwa ukuta, pia kuna moto ingine mchome, achomwe, asimame, achome. Watoto walikufa kifo chungu sana bwana. Guys, as you continue to be taken aback by the report on the cause of fire in Endarasha Academy in Nyeri, need I remind you that your God-fearing government found it wise to contribute 50 bags of rice and 50 bags of beans to the school, as though the cause of fire was hunger. It's an academy for all I care. The government finds it wise to contribute rice and beans. Ninja ili leta moto, ninja watoto walikuwa nayo, shule imechomeka. 70 children are not accounted for. And all the government finds it wise to do is contribute beans and rice.
muniambie hawa wanafikirianga tuna tumbo, hizo tumbo zao zenye wanapenda kujaza na hazijaishiba. Nonsense. Eh? We are raising serious questions on the cause of fire in that school, and the government finds it wise to contribute beans and rice. Well, what did we do to deserve this kind of a punishment of a government, honestly? Haya, children are missing after the fire. Where are the children? What explanation iko ya watoto? Watoto walihepa wakaenda wapi? Before you call us conspiracy theorists, my friend, watoto walipotea. Ati nobody can trace the whereabouts of those children. In a village, wamepotea wakaenda wapi? Guys, wake up. It is alleged that 91 children have been found in northern Uganda, a place called Gulu, near South Sudan. And some of these children are those who got lost from Enda Russia in Nyeri Hillside School. We want accountability. If this is so and the allegations are true, then we don't have a country here. We do not have a country here because, of course, that is child trafficking. Hey, where? Sasa, I've been thinking, what if our watoto 73 wako literally in Uganda? Sasa, I'm doing my calculations. If that's so, ni kumaanisha, hii calculation ilikuwa already planned kabla dormitory zianze kuchomeka. Juu huwezi niambia time watoto wako kwa harakati za kupotelea moto ndio bado wanakapchaliwa wanaekwa somewhere. Hakungekosa hata kamoja matuwili tu tunapatikana huko katikati ya watu wakipotea. Juu ingekuwa ni hivyo, at least tungepata wana ama wawili huko kwa vijiji wakiwa wamepotelea katikati ya watu. Unaona? So it's either hii serikali tuambie if literally hao watoto walikufa kwa hiyo moto, at least wazazi wa mourn in peace. So 70 kids are confirmed missing. Let me tell you something, there is something sinister behind this. The more I'm thinking about it, and I will continue to push it out to you guys that we really, really need to think about what the hell is happening. Something very violent, something very sinister has happened or is happening. So, confirmed kids were 21. 70 missing, they all ran away during the night time. That does not make any sense. In fact, actually, crazy. Because, no, this story does not make sense at all. Something violent, something sinister has happened. This is my first theory. I think that, sadly, more kids passed away. Yes, more kids passed away, and they are trying to cover up. That's my first theory. My second theory I had from someone where they said that they, actually it's in connection with the first theory, is where something bad happened and they have gone to bury these people somewhere, these kids. Second is that maybe kids are being trafficked. I do not know what the hell is happening, but something sinister is happening. And it's sad. I do not know what it is. 70 are you just... Actually, they all ran away. Ran away where? Children. They ran in the woods, 70 of them. And we are not concerned as a nation? Is it a distraction? And then now you have this... is it just me? Connection? The dots? No, nobody? Okay, so you have an amazing Wednesday. I'm just... Something's not right. Something is... I don't know. Nah, y'all have a good Wednesday. Damn. Okay.